man. Karibu hukumu ya mbinguni. Asante sana. Ukiweza utaingia mbinguni. Sio kitu kibaya. Unaona wewe utaweza kuingia mbinguni? Tunapitia haso nyingi. Sio kila kitu kinawezekana katika maisha. Kwa nini hausikii? Nimekuuliza. Kwa vitendo vyako ninaweza kukuingiza mbinguni? Okay, nitakuja kuonekana. Kabla ya kuanza, unajitambulisha jina lako? Mimi ni Rajabu Abdul Kahari Ibrahim. Mahakamani naanza. Ibrahimu, vitendo gani ulitendea duniani vinaweza kukuingiza mbinguni? Muziki ni ndoto yangu. Unaelewa? Muziki ni ndoto yangu. Hiyo muziki yako ndio itakupeleka mbinguni. We must learn a lesson. Sometimes kueleza matatizo yako uliyopitia, shida zako, vikwazo uliyopitia muda mwingine kama ushamba hivi. Wengine wasanii waliomba bangali kwenye dunia. Lakini kama yupi msanii gani? Diamondplatnumz na wengine. Tumwa nini? Mbona vunja muziki heshima? Nataka kusema nini? Mimi nikimpa mtu heshima yangu, asiponirudishia naichukua kinguvu. Okay. Ibrahimu, unahitaji kuheshimu mahakamani. Na sikuwahi kusema, lakini leo nitasema. Unasema nini? Hey, Jesus Christ of Nazareth. Hey. Ha. Oh, mumuno too much. Una tatizo gani wewe? Mbona unazalau hukumu? Hey, Jesus Christ of Nazareth. Ibrahimu. Shut up. Wewe unataka kushindana na mimi? Uniwezi kiserikali? Uniwezi kiela? Uniwezi kiuchawi? Nipe mkono tushindane. Hey. Hi guys, jina langu ni GENTIL. Asante sana kwa kutazama hii video. Mungu akubariki sana. Usisahau ku subscribe on my YouTube channel. Don't forget to like my video. Usisahau kumtanguliza Mungu. Mungu akubariki sana.